Hata hapa nyumbani hakuna mtu ametukataza tukutane. Wazee wa jamii ya Agikikuyu wakiongozwa na mwenyekiti Muigai Kungu wamekashifu mkutano uliofanyika wa Limuru 3 huko, wakisema mkutano huo haukuwa na nia ya kuleta umoja na uwiano katika eneo la Mlima Kenya. Wazee hao wanawalaumu viongozi walioandaa na kuongoza mkutano huo. Mkutano ilikuwa jumuiya huko Limuru. Mimi nilikuwa nafikiri ni mkutano ya kuleta watu ya midimba pamoja. Na hiyo ndio ilikuwa wamesema. Lakini ile kitu ilitokea ilikuwa mkutano ya marumbano. Watu wanatukana wengine. Kwa ile ni ile tu ile mambo ya siasa, ile mambo ya uchaguzi ndio wamerudisha. Ile mimi ningewasihi mambo ya siasa, mambo ya uchaguzi ilikwisha. Na sisi tukiwa wazee tungetaka kuona amani. Ile miaka walikuweko wakipigana kule 1992 wakikosa vipi tena ndio viongozi wa siku ya leo. Sasa tungetaka, sababu ni wazee na wamekomaa, washikane na waite hao vijana hao wadogo, badala ya kutukanana, kwanza tuweke umoja ya Mlima Kenya, tuweke matusi kando, kwanza tuanze kushikana ili tuweze kuendeza nchi yetu.